Bosi, kazi yako ambayo umeweza kuniagiza nimeikamilisha kwa ufasaha zaidi. Na ule mzigo ulioniagiza uwa. Hivi Kibula, Ndio bosi. Nikikwambia huu msemo utaniamini? Yaani kwamba pesa zinachimbwa chini ya udongo? Hapana bosi. Nashindwa kuelewa vizuri misemo yako. Namaanisha hivi, hizi pesa ulizishuhudia mwenyewe zikitoka chini ya ardhi. Na nina imani bosi atafurahi sana. Hata mimi naamini hivyo bosi. Ila samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji kujua kutoka kwako. Najua mara kwanza wakati tumeanzisha maongezi yetu hukutaka kunielezea wasifu wako zaidi. Ila ningependa wakati huu niweze kujua wasifu wako vizuri, kwa sababu umeniambia wewe ni msomi mkubwa sana na umeshaandika makala mengi sana. Kwa hiyo ningependa kujua zaidi, ama kwa ufupi tu, historia yako. Kibula, wewe ni jasiri sana kama lilivyokuwa jina lako. Japo ninatamani sana ningekupa jina langu ili uweze kujiconnect na gang ya watu kazi. Nakuelewa bosi. Ila samahani kama nitakuwa naingilia sana mambo yenu. Ila kwa kuwa nimeshajumuika na nyie na nimeshaingia katika mfumo wenu, ningependa unielezee japo kwa udogo kundi lenu jinsi lilivyoanza na mpaka sasa hivi lilipofikia. Lina maendeleo gani na linajihusisha na nini zaidi? Sisi ni watu kazi gang. Na kundi letu lina miaka zaidi ya 30. Tumekuwa tukifanya kazi hii pasipo kuteteleka. Kibula. Watu kazi gang ni kundi ambalo linajihusisha na pesa haramu, au naweza nikakwambia ni biashara haramu. Lakini kila mtu ana sababu katika maisha. Hata mimi nilisoma kama wewe, lakini ilinibidi kujiunga na watu kazi gang kwa sababu nilitafuta kazi kwa muda mrefu pasipokuwa na mafanikio, na kila mlango niliojaribu kuufungua nilitakiwa kutoa pesa. Hivyo niliona elimu yangu haina maana yoyote, nikaamua kujiunga na genge la watu kazi. Nikaamua kujihusisha na biashara haramu. Misemo yako ama maneno uliyoongea yamenifanya niamini maneno ya walimu wangu ambao walikuwa wananifundisha tokea nikiwa nasari na mpaka kuhitimu elimu ya chuo kikuu. Kwa sababu inavyosadikikana, asilimia kubwa ya vijana katika jamii yetu inaonekana wengi wana ujuzi mkubwa na wamesoma na wana elimu kubwa, lakini hawajui ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuweza kujiendeleza. Ila kwa mimi, kutokana na shida zangu na ziki za maisha ambazo ninazipitia, nimeamua kuingia rasmi na kwa moyo mmoja katika kazi hii. Ila ningependa kujua kitu kimoja pia kutoka kwako. Hata kama nina ujasiri kiasi gani wa kuingia katika kazi hii, ila ningependa uweze kuniondoa hofu yangu ambayo ipo japo kwa uchache, kwamba hii kazi naifanya, lakini naifanya kwa usalama wa kiasi gani. Ibula, sisi na wewe tumeshakuwa kitu kimoja, na kuhusu usalama wako upo chini yetu sisi.
na nikuhakikishie tu, na ndio maana nimekuambia tuna miaka zaidi ya 30. Asante kwa kunitoa hofu japo kwa uchache, ila kama tulivyokubaliana mara ya kwanza, kwa sababu tayari nimeshaitekeleza kazi yenu, ningependa uweze kuniambia ni jinsi gani ama ni kiasi gani ambacho naweza nikapata katika pesa hiyo, ili na mimi nijaribu kwenda kusolve matatizo yangu, kwa sababu unajua kwa sasa hivi mimi nimeachwa nikiwa na wadogo wawili tu, na sina kazi, sina kitu chochote ambacho nakitegemea kama hichi ambacho nimejihusisha nacho kwa sasa hivi, na wadogo zangu wananiangalia mimi kama kaka yao na kama msaidizi kwao. Kwa hiyo ningependa kujua malipo yangu yanakuaje. Mr. Kibola, hii kazi uliofanya leo itakupatia pesa nyingi sana, na imani haujawahi kushika pesa hizo. Sijui niwashukuru kiasi gani kwa kweli, ila nashukuru kwa msaada ambao mmeweza kunipatia, kwa sababu sidhani kama ningepata kazi nyingine tofauti na hii. Ila kwa kuhitimisha maongezi yetu ama kwa kuhitimisha jambo hili, ningependa kujua, kwa sababu kuna mtu ambaye amepitia mambo magumu, ambaye yeye ndo amenisababisha mimi mpaka kuingia katika kazi hii, ambaye ni Zombi. Zombi ni rafiki mkubwa sana kwangu, kwa sababu amenisaidia, amenitoa kule mtaani, kwa sababu nilikuwa nahangaika na tapatapa natafuta kazi. Yeye akaona mimi napoteza muda na ndio maana akanileta kwenu. Kwa hiyo nilitaka kujua kuna mpango gani juu yake wa kuweza kumtoa polisi. Kuhusu Zombi, alikamatwa mwenyewe kwa mambo yake binafsi, haihusiani kabisa na kazi zetu, ila kwa sababu ni mmoja wetu pia, basi utaenda kumtoa ngome. Asante sana bosi. Kwa hiyo mimi naomba bila kuchelewa ningeweza kwenda kumtoa sasa hivi. Bila shaka. Kaka, kwanza pole sana kwa waliokukuta. Asante sana kaka. Na kama ulivyowasikia maaskari pale walichokisema kwamba unahitajika kila Jumatatu uwasili kituo cha polisi mpaka uchunguzi utakapokamilika, kwa sababu inavyosadikikana bado hawajapata taarifa kamili kuhusu tukio lako. Sawa kaka. Sawa, ila Zombi, mimi nilitaka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Hivi ni kitu gani hasa ulichokifanya mpaka jeshi la polisi likakukamata? Kaka, tu ni chuki tu za majirani. Kwa upande umesababisha mimi tu nikamatwa na polisi. Kwenda jela, unajua tena kaka. Kiukweli nilivyosikia taarifa hizi niliumia sana ndugu yangu. Ila inavyoonekana sehemu unayokaa majirani wako haupo sawa nao, ndio maana wamekusingizia katika kesi hiyo. Sasa mimi nikutoe tu shaka. Labda nikukumbushe tu kaka, siku zote katika maisha haya si kila binadamu ambaye anaona mafanikio yako basi anapenda. Kuna wengine mafanikio ambao unayapata wewe unawachukiza, na ndio maana wanakutafutia sababu ili uweze kufeli. Sasa mimi nikutoe hofu tu, ili naomba liwe funzo kwako. Kama umeona wamekusingizia na ile tukio haujalifanya, wewe hapo sasa hivi utakiwi kudoubt, utakiwi kufanya jambo lolote baya. Unachotakiwa sasa hivi ni kufocus na kazi zako. Vitu vyote, chuki zote unazokuonyesha, usionyeshe doubt yoyote. Yaani usikate tamaa kwa chochote. Sasa hivi unachotakiwa ni kufocus na kazi zako, ni kufocus na kazi yako. Mimi naona nisikuchoshe sana. Na kwa ulipokutoa kule mpaka hapa naona kama mimi naomba nikuache hapo uende ukapumzike, ila baadaye inabidi umpigie bosi huyo asante naye. Sawa basi nitampole. Basi poa, basi tutaonana tena muda mwingine. Asante.
Umefika wapi? Nipo hapa kwa mzee Upala. Sogea kwa mbele kidogo hivi, mkono wako kushoto. Utaniona. Sawa. Okay sawa. Nimekuona. Hujasumbuka sana? Hamna, sijasumbuka. Maelekezo yake mepesi. Njia huko asumbua. Siamini baby kama umekuja. Ndio nishakuja. Unajua nini? Ile tukio juzi kati yangu mimi wewe na Leila. Hayakuwa makusudio yangu. Nilikuwa tu ni hasira na wivu. Naomba unisamehe. Nasipendi kukuona wewe na kukwaza kwa ajili ya vitu vidogo. Naomba unisamehe. Nimeshakusamehe yote yaliyopita. Nimeshakusamehe yote. Naona? Kwa hiyo hapo wekuwa huru na kila jambo, na usisite kuniambia chochote unachojisikia. Sawa? Unajua nini baby? Ule muda ambao tumekutana, kuna mambo yangu mengi sana yalikuwa yananichanganya kichwani. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia uje muda kama huu, kwa sababu muda kama huu ndio nitumie kutuliza kichwa changu, kuspend na wewe. Kwa nimefurahi sana kwa kuja. Sawa. Najua una mambo mengi. Leo nalijua, ndio maana sitaki nikuongezee mambo mengine hayo. Ndio maana nilikuja kukuomba msamaha. Sawa. Nimeshakusamehe kabisa. Sawa. Nimeshakusamehe kabisa. Wewe kwa fair. Mimi sikuchoshe sana. Najua umetumia muda mwingi kutembea paka kuja hapa. Naona tungeenda tu nyumbani. Sawa. Usiogope Mama Juma. Nimetumwa na Malikia. Unitoe mtu wako muhimu ili upate hizo nguvu. Sawa. Sawa, nimekuelewa Tausi. Tausi. Najua wewe sio Tausi. Wewe ni Fatuma. Japokuwa Malikia wako alinizubahisha ili nitambue kwamba wewe ni Fatuma. Mimi na viuchawi vyangu kidogo niliobakia navyo, natambua kwamba wewe sio Tausi, wewe ni Fatuma. Nataka nikusaidie. Hapana. Chukua. Hapana. Chukua. Hapana. Chukua, usiogope. Hapana. Chukua. Chukua. Usiogope, nataka nikusaidie. Kula. Hapana. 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 Nataka
nataka nimsaidie Fatuma. Mimi najua yule ni Fatuma. Na kuhusu Gafara, mimi nimekubali. Nitamtoa Baba Juma. Kwa sababu hana faida yoyote kwangu. Huko aliko nitampelekea chuma. Apate mzinga wa ajali. Ajulikane yapi amekufa kwa ajali. Ili nipate nguvu zangu za kichaa. Shoga yangu, hebu niambie, maana unaonekana unaombea mzito sana. Tena sana tu shoga yangu. Juzi nimesikia kulitokea varangati kati yako na Salha. Unaweza kuniambia shida ilikuwa nini? Yaani hata sielewi. Maana mimi nilikuwa nimeketi na Juma tukinywa soda. Ghafla Salha akatokea. Asianze kunishambulia nini? Divatize ya kwanza kanimwagia soda. Na kulizika. Akaanza kunipiga. Ila mimi nikatulia tuli, sikumfanya chochote. Shoga yangu nao umepoa. Yaani ingekuwa mimi, hizo soda angelipa mara 100 yake. Angenunua crate zima la soda. Hivi unajua zina nisikia? Hey. Nimemwacha tu kwa sababu pale kulikuwa na Juma na nahitaji kulinda heshima yangu. Basi, vinginevyo angenikuta kwenye anga zangu, ningemuonesha mimi ni nani. Huyo Juma naye alifanya nini? Afanye nini? Ndio hivyo tu, muache bwana huyu, muache, ana shida. Kumbe ile nao zoba Sasa mtu kama unaenda nayo nini sehemu kama hizo? Nikutalaliza yote nashindwa kukusaidia. Yaani shoga yangu ningekuwa ndo mimi, nisingemwacha salama kabisa. Ila inavyoonekana kama wana mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu Juma yani ile pale siku ile mpaka akatukuta pale tumekaa pale kwa Kigoma pale. Juma alikuwa amekuja nyumbani kwetu. Baada ya kuja. Alivyokuja si akamkuta kaka hayupo. Ndo Juma eti akanitongoza. Okay. Sasa hiyo ndo nafasi. Ni kweli Salha anampenda Juma tena sana tu. Sasa cha kufanya, ungemkubali tu huyo Juma ili umkomeshe. Vizuri sana. Ndio maana nakupendaga. Kwa hiyo kama nitamkubalia Juma, nitamkomesha huyo Salha. Kwa sababu unajua hata mwenyewe niliwaza hivyo. Yaani kwanza leo simuite kaka. Yaani kwa sababu Juma hata kama ungemkataa bado asingeweza kuwa na Salha. Kwa sababu tu mkubali. Ila ngoja nitamfanyia action moja hiyo. Hataamini macho yake. Kama nakuona. Shoga yangu vipi, ulikuwa unaelekea wapi? Mimi nilikuwa napita zangu naelekea nyumbani hapo. Basi. Wewe Kigoma, nipege huo unga basi. Naweka tuache hapa tunasikiliza story. Baby, afadhali tumekutana leo. Umombe msamaha kwa kilichotokea. Ili naye ana amani. Yaani mimi nimwombe msamaha huyu kapuku. Mlala njaa, mlala hoi. Si nitakuwa na kichaa. Msamaha wangu una thamani sana kuliko yeye. Siwezi kumwomba msamaha. Ngoja nikuoneshe ambavyo tunaweza kuishi na watu wenye dharau kama ya kwako.
Hebu tulieni jamani, tulieni. Mbona mnakuwa hivyo lakini? Hebu tulieni msigombane. Niache. Hebu tulieni. Mbona mnapenda ugomvi hivyo lakini? Nataka nikuonyeshe. Niache. Tulieni, tulieni. Tena nilikuwa tu nataka nikuoneshe kwamba tunaweza kuishi na watu wenye dharau kama wewe. Hebu jamisheni basi kwa wastaarabu. Tulieni msigombane. Mbona mnapenda ugomvi? Niache nimekuambia. Hebu tulia, relax. Yaani nitaka nikuoneshe jinsi ambavyo tunajua kuishi na watu wenye dharau kama ya kwako. Hii bado haijaisha. Tulia, tulia. Haijaisha. Na mpaka haijaisha. Leila, tulieni. Ya kwangu. Niache. Tulia. Leila, nitakuonyesha. Juma, poa. Basi poa. Yaani siku tukutana ama zako ama zangu. Ndio ninavyoitaka. Hebu acheni hizo zenu na nyinyi. Baby. Mambo tulia. Mambo relax. Unajua masuala ya ugomvi sio mazuri. Umesikia? Leila. Leila. Sambona umefukacha mlango wako kwa yupo? Leila. Leila. Kaka. Kaka, mimi nishachoshwa na hizi dharau zinazoendelea hapa mtaani. Leila, kuna nini mdogo wangu? Yaani siwezi hata kukuelezea. Yaani sijui hata nianze wapi. Lakini kiukweli nishachoka. Natamani siku moja ije ifike kikomo yani. Leila, najua unachokipitia kwa sasa. Ila labda nikutoe hofu tu mdogo wangu. Leo nimekuja na habari njema sana. Na nisingependa uipokee ukiwa katika hali hiyo. Leila, lile jambo ambalo nilikuwa nikiliomba siku zote, ambalo nilikuwa nikimlilia Mwenyezi Mungu aweze kunijalia, leo nimelifanikisha. Nimeweza kupata kazi nzuri ambayo inaweza kuniingizia kiasi kikubwa sana cha pesa. Kaka! Asante Mungu. Na nikaona nisirudi mikono mitupu. Nikaona nipitie dukani niweze kuchukulia nguo. Asante kaka, asante. Usijali mdogo wangu. Ila samahani kwanza. Imekuwaje umeondoka nyumbani bila kufunga mlango? Kaka samahani. Ila ukweli ni kwamba nilitoka kwenda dukani tu mara moja. Kwenda kununua unga. Nimenunua ndio. Lakini wakati narudi nilikutana na watu. Ila waliniongelea maneno machafu sana. Hivyo nikashindwa kuvumilia kaka. Nikampiga na ule unga. Hivi mdogo wangu, labda nikuombe tu, hata siku moja usije tena ukaja kurudia kupigana na kuzozana na walimwengu. Kumbuka sasa hivi tupo katika hali mbaya sana. Yaani usisubutu kujaribu mtu aweze kukuharibia siku yako. Sawa? Usije ukaja kurudia tena kitu hicho. Sawa mdogo wangu? Sawa kaka. Na kwa hilo usijali. Hapa chukua hii hela, nenda kanunue unga mwingine. Asante kaka. Sawa. Ila natamani katika hii situation nzuri tungekuwa pamoja na Dafeti. Nimelifikiria hilo pia ndugu wangu. Ila mimi labda nikutoe tu shaka. Ndugu yetu kwa sasa hivi anaonekana ameingiliwa na vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo bila uwezo wetu sisi kuweza kuamua kwenda kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kumfanyia dua na kufanya chochote ili mradi aweze kutoka kule alipo kwa sasa hivi, aweze kurudi katika hali yake ya zamani. Kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi.
Mimi nitafikiria na nitajua nini cha kufanya ili tuweze kumsaidia mdogo wetu. Basi sawa kaka. Sawa. Usichelewe basi. Utanikuta ndani.